kawangware. You are now in the... How are you? Kama kwa hira ni nyakundi, the only guy from Kisi ambaye anaitwa kwa kwaya kuweka pesi. You are now. Leo tunafanya suti ya msanii mwenye sisemi anakuja asa afika ni vile fea hajalipa, so atarudi achukue fea alafu ndo alikuwa. Okay. Kubwa. Rain artists. You are now in the zone. Baby girl, vujo veng, every now and then buguru bang, unavuta sigara, kush na pen. Cuckoo! Uko na gang, nyumba yangu club. Saseni, naitwa Aisha. Social handles zangu ni gender free. Nimekuja shoot ya Reni Artist. Actually, nilifanya na yeye video moja, Leila, na ikaenda poa. So, I hope this one page enda. Lava, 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 lava. Majina ni Caleb, CEO Groovers. I'm sure mecheki logo yake na nini. Tuna support kijana Reni Artist. Ngoma after the other, saini lava boy. Undo ole mwaka, au CEO. Yeah. Guys, I'm Sharon Liai. Here to support Reni Artist for his new song, Lava Boy. Make sure you subscribe to his YouTube channel at Reni Artist. Get him at IG Reni Artist, Facebook Reni Artist. Kijana ya kawangware lazima ajulikane. Instagram, get me at Lizalia, Facebook, Immaculate Jacinta. Ni kwa hapa kusupport Reni Artist, kijana ya kawangware. Hii nayo imeweza itakuwa hit. Lava, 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 lava. Kwa hapa hivi na watu madirector kadhaa hivi nafanya yani kazi, najua yani mwaka nasema yani mwaka napatia yani kazi kabisa kabisa, yani kazi ni kinyama yani maua. So mimi na patia kazi nyingine hivi, najua nimewapatia bamba hivi juzi, lakini bado sijatosheka bana, najua nitatosheka mimi. So kwa hapa kupiga kazi na timu ya timu yangu jamaa kama vile Krizo mzee, kuna Ardent, yani madirector wa Noma, kuna yani manager kadhaa hivi kama vile Kale, kuna yani watoto wadogo hivi kama Sega, mavitsa ni yani kibao kama yani Aisha, naitwa nani, Sharon pale, yani kazi kwa nyingine, kazi kwa nyingine, kazi kwa nyingine. I'm a lover, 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 lover boy. Lava, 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 lava boy. I'm a lava, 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 lava boy. Jotina, japo kuwa unanifanyia vitu fake na tena.